Swala lilolizwa hapa ni kuwa vipi nitaweza kumjua kuwa huyu ni maskini. Kwenye zaka sisi tumeambiwa, tumekewa mtu extra wa kuweza kukufikishia zile zaka sehemu inapostahiki. Na yule mtu aitwa al-amilina aleha. Al-amilina aleha ni mtu ambaye kwamba yeye ataweza kuzitumikia zile zaka kwa namna itakiwavo. Maana yeye anajua environment ya watu. Anajua maskini ni upi, anajua fakiri ni upi, anajua ibn sabili ni upi, anajua mwenye deni ni upi, anajua mtumwa ni upi, azijua zile sifa ambazo kwamba zastahiki kupewa zaka. Sasa ili amewekwa huyu kusudi usije wewe ukatoa hakuna kwenye zaka, sikujua. Ukikosea kwenye zaka imekula kwako. Kwa sababu umewekewa mtu ambaye wewe ukimpa yule mtu, wewe jukumu la kwako limefanya nini? Limetoka. Yeye akifanya makosa, jukumu analo yeye. Ila tu wewe jua hakika ni kweli azijua hizi sifa nane, ni kweli au jua mlango wa zaka. Sio akuje mtu tu kesho amvaa kanzu na kofia, tunkuja kama una zaka zako utupe sisi, kuna watu tutakwenda kutoa, watakwenda kupikia watu chakula. Jamani, ni zaka za pesa hazipikiwi chakula. Zaka za pesa hazinunuliwi chakula. Zaka za pesa hazinunuliwi nguo. Zaka za pesa hazilipiwi renti. Zaka za pesa hutolewa zikiwa pesa. Shauri yako. Wewe wape watu wenda wakalishe wa chakula, sawa mayatima, sawa majane, kwa pesa ya zaka utajipanga kesho kiyama. Tafuta watu ambao kwamba wamebobea katika masala ya zaka. Sasa mimi nitajuaje kama huyu maskini? Ulizia, vipi huyu bana hali yake? Huyu maskini ufanya kazi, upata hicho riziku mantasha. Kwa sababu tulimuelezea sisi maskini ni upi, angalia we darasa yangu ya nyuma. Tukaeleza tafauti Mwenyezi Mungu kwa nene na masadakatu lilfukarai wal masakin. Kwa nini akawaweka hawa wawili? Je, fakiri ni maskini na maskini ni fakiri? Tulielezea. Kwa hiyo wewe ukiulizia utaweza kujua huyu ni fakiri au huyu ni maskini. Maskini utampa kama maskini na fakiri utampa kama fakiri. Umeulizia wawili watatu ukampa. Jamani, ni usiangalie hii zaka ya Mungu kwa shauri yake. Lau angalia ni deni, mtu amekuja kukuomba ataka deni kwako wewe. Ungeulizia kiasi gani? Bwana, vipi huyu? Ni kweli na kazi? Vipi huyu? Si teja? Vipi huyu? Si mwizi? Vipi huyu? Hana tabia si mrongo? Vipi huyu? Hulipa? Nini? Ni pesa zako watoa, waogopa za Mungu, potelea mbali. Utajipanga. Ulizia ukipata maelezo ya watu basi utamwatia Mungu, lakini wewe umejitahidi kufanya lile lako. Uzuri tu alhamdulillah huku kwetu ni nadira kumpata tajiri ameketiketi kimaskini, ni nadira. Atayulikana huyu ni tajiri lakini mbakhili. Lakini ati tajiri hayulikani kama huyu ni tajiri amekaa kimaskini, ni nadira. Wallahi katika kiso ambacho kwamba chaliza, bwana mmoja ndani ya msikiti wa Maka liona wale wafanyikazi wa kufanya nini, kufagia, mzee mmoja wa Kihindi miskini. Ule bwana akaona sadaka yangu, zaka yangu, afadhali nimpe huyu miskini, metoka kwao na shida amekuja kufagia hapa. Ule bwana akampa, toa mkono mfukoni, shika. Ule mzee akamwambia, nini hini? Akamwambia, ni zaka. Akamwambia, santa, mimi sifai kula zaka. Hewe, maskini jeuri, eh? Akamwambia, la, mimi si maskini jeuri, lakini mimi sifai kula zaka. Akamwambia, wewe, kwani wapewa mshahara bei gani? Akamwambia, mshahara riali 800. Ah, 800 itakutosha wewe kufanya nini? Akamwambia, la, lakini mimi nakwambia mimi sifai kutoa zaka, sifai kupewa zaka.
Akamwambia sikuate mpaka unieleze sababu ya kuwa wewe hufai. Akamwambia ikiwa madamu ni hiyo, akamtolea kadi. Ana visa kadi za goldi karibu benki karibu ya 3-4, yeye anazo visa kadi za goldi. Ana hoteli kumbe ndani ya India 5-star 14. Ana hoteli 5-star ndani ya India majimbo tofauti tofauti 14. He? Wewe ilikuwaje? Sema mimi siku zote kuanzia ni mimi ni barobaro. Emi yangu naomba Mungu anijalie nije kuitumikia nyumba yake. Bas. Mi hata mshahara si utukui. Sijawahi kutukua mshahara, lakini ile faraji niionayo hapa kuwa mimi natumikia nyumba ya Mungu. Alhamdulillah. Hii ndio dream yangu nilikuwa nikiiomba. Kwa hiyo ndio nikakwambia mimi usinipe zaka, mimi sistahiki kupewa zaka. Ule bwana aliona haya akasema sisi tuko hapa Maka, tumezaliwa ndani ya Maka na hatutamani. Huyu ni mtu bilionia ndani ya India. Amekuja hapa tu kuitumikia nyumba ya Mungu. Akampa darasa kubwa sana. Sasa ni namna hiyo, utajiri na umaskini hauwi transparent. Kwa nini? Kwa mavazi zingine unaweza kuwa ukaona huyu maskini kumbe tajiri. Lakini waweza kumuulizia, bwana vipi wewe zaka? Akikwambia mimi si maskini bwana nina shida, ukampa, na kama ni urongo, jukumu ni lake. Umefahamu? Ila alhamdulillah maskini tele hawana haja, hawahitaji kuulizwa. Wewe maskini tele kwa tele maskini. Tumefahamu ha? Kwa hiyo wewe nitake uhakika ujue huyu ni maskini. Mtu amekuja mimi na deni, hakikisha ni kweli ana deni. Mtu amekuja mimi ni kadhaa, hakikisha ni kweli ni kadhaa. Umehakikisha? Mwatie na Mungu wake alobaki. Naam.